still. I think. Tutaangalia Google. Google, Google na Jeremy. I think kuna wenye wako shule ndio wengi under 19. So tutaangalia. So yule Google ndio huo keeper. He's the captain. When keeper? Captain senior wao wako ni Kironyo na senior captain. So how ni tuko hivyo under 19? Ni hao wengine tofauti tutachagua na captain wapi? Sawa. So kesho mnaenda game pahali coach atakuwa akiniambia kama sita make ile kitu tutakuwa nayo tunatoa ya ku support ka transport kadogo. Kama tuko tunae tunaenda, si ndio? Sawa. Makofi kwa coach. Ninyi kama wadi ya mwisho. Acha niwaambie, niliwaambia tukifomu hizi timu. Sibeli ile ya kupata kijana kama huo naifikiria. Watu wangapi wako na hizi vitu kwa nyumba na wazee wapatia? Unaona? Si ni wengi. So yeye amejitolea. Sasa hii kitu inakuja. Wacha isikue ni yako. Wacha ikue ya timu. Mimi nitakuwa nakuja nazo. Bila ndoshia tunache. Tumejua tu mikono ya challenge ya boot. Yeah. Sawa. So ukikuja kama wewe ni first level unavaa. Nikitoa mtu unapatia mwingine. Unaona? Hivyo. Lakini sio kusema inaitwa teamwork. Unasikia? Sio kusema at home sitafute kiatu. Tafuta kiatu. Hii kitu kuja kucheza nao kama umezoea raba itakuumiza. Unasikia? Pia home. Uko na wazazi wadogo sana wanaelewa football ni nini. Kama naweza kubaiya kiatu ni sawa. Unaona zizi toshia watu wote. Si sawa? Sawa. So to clap for the coaches. Shukuru. Asante. Mungu ambariki arete zingine. Amina. Thank you.